Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Ati mzee anaambiwa ukienda kujiandikisha. Sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Sasa sasa taabu. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mariakani Bamba Road means that the famous song Safari Oya. Safari ya Bamba ni machero. I love you too. That every citizen must endure so as to obtain basic services. Jamani nipatie maji bwana. Ni uvunyewe. Mungeruhusu hii kampeni iendelee wiki nyingine mbili jamani tukule mambo hapa, mambo ilikuwa mingi huku. My one disappointment, I was supposed to have gone back to collect something that had been reserved for a special friend. In the course of my state visit to the Republic of Jamaica. Yeah. Da love. Nani alichukua maski yangu jamani? Zinamna hiyo. Eh, twende kwa maji huko mabiti. Niko na wewe, sija alikumta. Ni wasika de kweli wa mama. Excellency, President Uhuru Kenyatta and the deputy. Omba, omba pole pole. Omba, na ukiomba uta. Hey, jamani, unless mtaninulia lunch sijui. And a man who brought not just Kenya together, but the world. Saa kumi na moja. Mimi nilikuwa najua kwa sababu kulikuwa kitu nilikuwa nimefanya hiyo siku ingine. Kajua hii simu iko na taabu. Nikamwambia mama, we chukua hiyo. Mimi najua we utakuwa sawa.